Asante Maroon. Wananchi, tumkaribishe mama wa taifa, mama Rachel Ruto ambaye ndio huyo basi amefika. Watoto wa shule wapi shangwe ya mama wa taifa? Asante sana, asante. Tubaki tukiwa tumetulia tafadhali. Tubaki tukiwa tumetulia. Thank you. Maroon, asante Maroon Commandos tafadhali. Thank you Maroon. Tubaki tukiwa tumetulia. Mheshimiwa Rais hapa uwanjani. Haya basi, makofi, shangwe na vigelegele. Geni wetu wa heshima, karibu. Wapi makofi? Moja, mbili. Karibu sana Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Ruto. Wanafunzi, wapi bendera? Tuzipeperushe. Makofi. Tumkaribishe Rais. Karibu. Welcome, Your Excellency, the President of this great nation, Dr. William Samoei Ruto. Mbele yako ni wanafunzi kutoka shule mbalimbali. Kweli mmejitokeza. Peperusha bendera wanafunzi, tumkaribishe Rais. Welcome, Your Excellency. Kenya, Kenya taifa letu. Kweli ni taifa letu. Kenya, Kenya nchi yetu. Kenya, Kenya. Tumkaribishe Rais kwa makofi, shangwe, vigelegele, nderemo na vificho. Karibu sana Rais wa Jamhuri ya Kenya. Kama uko na bendera ipeperushe, kama ishara ya uzalendo wako, tukimkaribisha Rais. Karibu sana Daktari William Samoei Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya. Na tunakaribisha katika sherehe za 60 sikukuu ya Madaraka katika uga wa Moi, gatuzi la Embu. Welcome to Moi Stadium, Embu, the county of Embu. Karibu sana Rais. Kenya, Kenya, Kenya.
Karibu sana, Rais. Karibu, karibu. Welcome, Your Excellency, to the 60th Madaraka Day celebration here at Moi Stadium, Embu County. Karibu. Asante sana Maroon Commandos. Asante Maroon Commandos. Niombe tubaki tukiwa tumesimama kwa wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya Afrika Mashariki na wale ambao wamevalia kofia za chepeo kuweza kuzivua tafadhali.